Kuna vyakula vitatu ambavyo ni hatari sana kwenye afya ya mwanadamu, lakini wachache sana wanaongelea, na hata ambao wanaongelea basi wengi wana insist kula kwa kiasi. Lakini kiasi hapa hizo kutusaidia kwa mtu ambaye tayari una changamoto za kiafya, kwa mtu ambaye tayari ni mnene, kwa mtu ambaye tayari una pressure, labda una kisukari, labda una kansa, labda ni idea mbaya. Okay, chakula cha kwanza ni ugali. Let's be honest. Ugali ni chakula ambacho kimetusave kwa miaka mingi sana, lakini by the age goes tunataka kuaccept kwamba ugali umebadilika. Siku hizi hakuna mahindi ambayo yanaweza ukiyapanda na kujizalisha yenyewe. Siku hizi tunakula GMO seed, kitu ambacho ni saratani. And mbaya zaidi, chakula kile nao tunakoboa. Tunatoa ile kitu ambacho kinaliwa na panya, tunatupa kwenye pumba, tunawapa kuku wananenepa, alafu sisi tunakula makapi, tunakula ule weupe. Utasikia mwingine anataka sembe safi, sembe nyeupe. Hapa nikizungumzia kwenye ugali, nazungumzia even vidude vyake, tunasema watoto wake kama uji. Nimeona Ramadhani watu wanakunywa sana uji, kitu ambacho ni idea mbaya, sio nzuri hata kidogo. Unajua ni chakula ambacho umekizoea, lakini replacements zipo, na ukishaanza kuitafuta njia basi utaiona njia. Lakini ukianza kusema siwezi kuacha kula ugali kwa sababu ugali nimeuzoea na hakuna chakula kingine, basi uwezi kuona chakula kingine tofauti na ugali. Namba 2 ni chips. Ni chakula ambacho kimewachukua wanawake wengi sana, kinapendwa sana na watu wa mjini. Chakula tunaita fast food, kinapendwa kwa haraka zaidi. Mtu kidogo chips hapo nje, chips pale nje, chips hivyo. Sio kitu kibaya, lakini luko ati unakula kila siku. Okay, ni mbaya zaidi kiachana vile viazi tu ni vinasababisha matatizo ya hormone balance kwa wanaume na kwa wanawake. Pia ni chanzo cha fibroids. Okay, uvimbe kwenye kizazi ni chanzo cha wanaume kuwa na maziwa, ni chanzo cha wanaume kuwa na hormone nyingi za kike, ni chanzo cha sukari nyingi kwenye damu yako. Okay, na kama una malengo ya kupungua basi ze mbaya zaidi. Kama ndio issue kama una endometriosis, hata utakula kiazi kidogo kiasi gani kitaenda kukuzuru, na kinasababisha sana emotional unakuwa unstable emotional. No wonder watu wa Iringa, nyanda za juu kusini wanapenda sana kujinyonga. Ni kwa sababu vile viazi. Tunakula chips, kula chips unakuta sinia hivi. Jelo, kindoo, bakapipa kadogo hivi buku. So ni changamoto sana. So kiazi kile kimekaangwa, kimechemshwa, vitu ni vibaya. Chakula cha tatu ni ngano. Nikizungumzia vitu kama chapati, nikizungumzia kama maandazi. Ngano na watoto wake wote, sijui mikate, sijui tambi, pizza, burger, hizo zote ni ngano guys. Okay, ngano kwanza inashusha uwezo wako wa mwili kubind na minerals za msingi, na kufanya unakuwa bloated, zinaua bakteria yako tumboni, unakuwa digestion yako inakuwa ngumu, afya yako ya tumbo inakuwa inateteleka, inasababisha acid reflux, inasababisha instability. Okay, kuna weak acid tumboni mwako. Sasa kuwa salama jinsi ya zidi ya afya yako, then uepuke na magonjwa kama infection, labda kinga ndogo ya mwili and stuff, basi kumbuka kuacha vyakula hivi vitatu. So kama hujui pa kuanzia na unatamani sana kubadilisha, nitumie neno coach DM. We are moving.